Bien chers téléspectateurs, amis fidèles de la RTNC, la Radio-Télévision Nationale Congolaise émettant de Bukavu, moi c'est votre humble serviteur Olivier Katoto. Kwasi kia leo, tunapata bahati ya kukua na ndugi yetu, ndugi yenu. Tunajua mnatufata wengi hapo Bukavu, Goma na kwenye internet. Ndugi yetu basi namfahamu yeye ni artiste mkubwa, gisi tunasemaka kwetu. Kama unaweza kuambia watu wewe ni nani, wakufahamu. Unajua kisanii utaki kwanza ujitambulishe kwa kuongea. Unaanza ati mimi mwenzako tena mapenzi mimi sina hamu. Tena na mpango kwa madale salamu. Nataka niende mbali. Nipuke vita na walimwengu mimi mwenzenu siwezi. Kwetu Mbagara. Hapa nyuma mbele jalala. Eti tatizo kwetu Mbagara. Yeah, I mean it down. Basi ndugu yetu Diamond, tunajua huko you are still young in the music industry, ungali naanza, alafu unaanza ukipita hata miaka mingi watu wanakufahamia fasi yote, unafika hata hapa UK. Umeingia business ya music namna gani, mwaka gani umeanza? Mimi nimeanza muziki wakati niko darasa la 5 mwaka 2000, lakini kwa sababu nilikuwa ndio kama na utafuta music, na maana nilikuwa sijapanuka sana, sijui biashara ilivyo na nini, watu nitakiwa nifanye nini na nini. So nilikuwa najitahidi kuandika, naenda katika ma concert mbalimbali nchini kwetu, si mambo nilikuwepo, naenda na kutabiri za watu, nazikuta naimbia na nini, unajua zile ilimali watu wa fry na mimi ni fry niridhike. Ikaenda kati na ingia sekondari mwaka 2003, mama kaniambia achana habari za music kwa sababu mimi napoteza hela nyingi kukusomesha. Itakuwa vizuri kwa sababu hata muziki wenyewe unaofanya pia bila kusoma watu kuja kujua kuandika chochote. Ikabidi nikaacha, lakini wakati niko sekondari niko nafanya muziki na IBIB, unajua mtu kitu kikiwa kwenye damu unakuwa unafanya, huwezi kuacha kabisa. Nilipomaliza form 4 mwaka 2006 kuingia 2007, nikaona wakati nasubiri majibu, nikaona kwa nini sasa nisifanye muziki. So wakati najaribu niko nazidi kunogea, nikamwambia mama ngoja kwanza. Ikafika kipindi ndo paka nikaanza kurecord nini, nikatoa track ya kwanza, kubatika kufanya vizuri kwa sababu sikuwa na najua na watu kwa sana ya experience pia, kwa sababu unajua kazi zote ukifanya lazima ujione unafanya biashara wenzako, kwa sifahamiani nao. Ikabidi haikufanya vizuri kama nilivyotegemea, na kikweli ilikuwa ni nzuri lakini sio sana, kwa sababu experience kama wanavyosema. Ikaenda mpaka ikafika kipindi cha kuandika hii, kama kuandika nyimbo kamwambie, kutoa kamwambie, ikafanya vizuri. Hii ilikuwa mwaka 2009. E basi Diamond, unasema respect. Yes, babe.